Habari za wakati huu mtazamaji wetu popote pale unapotuangalia, karibu katika kipindi cha Amka na Jahazi ambapo tutakusomea kurasa za mbele ya magazeti mbalimbali tuliokukusanyia mezani kwetu kwa siku ya leo, likiwemo gazeti la nyumbani la Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, na mengi mengineo. Ukitaka kujua yameandika kitu gani kwa siku ya leo, na kusihi ungana nami mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Mimi ni Abdul Hamid Isa, na moja kwa moja mcheza kwao hutunzwa. Zanzibar Leo laandika Dr. Mwinyi asema tutajenga masoko ya kisasa kuimarisha biashara, lakini pia kuna habari hapa, Balozi Kombo asema IPA toeni mafunzo yanayozingatia mahitaji ya sasa. Habari ipo katika ukurasa wa kwanza, lakini ukurasa wa tatu inasomeka kwa undani zaidi. Lakini Dr. Mwigulu Lameck Nchemba asema hakikisheni mradi wa bwawa la maji Kidunda hausimami, lakini wananchi wafurahia ujenzi wa barabara za ndani. Habari hiyo ipo katika ukurasa wa kwanza, lakini inasomeka kwa undani zaidi katika ukurasa wa tatu, gazeti hili la nyumbani la Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi. Mapinduzi yalilenga kuimarisha maendeleo ya wananchi, ni makamu wa pili huyo wa rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Hemedi Suleiman Abdallah. Na moja kwa moja kuna habari hapa za kimataifa, Marekani ikiongoza Venezuela baada ya kumkamata Maduro. Marekani kuiongoza Venezuela baada ya kumkamata Maduro, ni habari hiyo ya kimataifa katika gazeti hili la nyumbani la Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi. Sasa tuliangazie gazeti la Mwananchi, ukurasa wake wa kwanza limepambwa na habari mbalimbali. Habari kuu kwa siku ya leo, madarasa ya mitihani mzigo kwa wazazi. Wazazi walia namna madarasa hayo yalivyoongezea gharama na muda, huku ushindani sifa bila ya shule vatajwa kuchagia. Waziri kamishna wa elimu atoa mwongozo. Lakini ACT Wazalendo mguu ndani nje kujiunga SUK, lakini alichosema wachambuzi makusanyo TRA. Habari hiyo ipo katika ukurasa wa kwanza, lakini nasomeka kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili gazeti hili la Mwananchi. Wadau waipa neno Chadema kilio cha haki na katiba mpya. Habari katika ukurasa wa 5 nasomeka kwa undani zaidi. Lakini pingamizi la matokeo ubunge Tunduru la tupwa. Ukitaka kujua la tupwa ni vipi, tafuta nakala gazeti la Mwananchi utajisomea kwa undani zaidi. Mtazamaji, hilo ndo gazeti la Mwananchi na huo ndo ukurasa wake wa kwanza, na hizo ndo habari mbalimbali zopata uzito wa juu kwa siku ya leo. Basi tuliangazie Majira hapa laandika Rais Samia afanya kazi kubwa kusisimua biashara. Naibu waziri aihakikishia jumuiya ya wafanyabiashara na wajasiriamali nchini kwa serikali itaendelea kuwawekea mazingira mazuri ya uwekezaji ufanyaji biashara. Ni habari hiyo ipo katika ukurasa wa kwanza, lakini katika ukurasa wa 4 inasomeka kwa undani zaidi. Lakini hapa habari picha ikimuonesha Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Mwigulu Nchemba akisalimiana na viongozi mbalimbali jana baada ya kuwasili Zanzibar, ambapo atashiriki katika uzinduzi wa miradi ikiwemo ni sehemu ya shamra ya kuelekea kilele cha maadhimisho ya miaka 62 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Ni habari hiyo ipo katika ukurasa wa kwanza, lakini nasomeka katika ukurasa wa 4 kwa undani zaidi. Waziri Kombo aweka jiwe la msingi jengo la mafunzo. Lakini pia polisi Mwanza wafanya uchunguzi kifo cha dereva. Ukitaka kujua dereva kafanya nini, tafuta nakala gazeti la Majira unajisomea kwa undani zaidi. NIDA kuweka kambi Tabata kuanzia leo. Lakini taasisi yapongezwa kufadhili matibabu ya macho Lushoto. Ni habari hiyo ipo katika ukurasa wa kwanza, lakini itasomeka kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 gazeti hili la Majira. Lakini Simba Chawene asema mabwawa yajengwe maeneo ya milimani. Ni habari hiyo ipo katika ukurasa wa kwanza. Ukurasa wa 3 inasomeka kwa undani zaidi. Jinsi watu wanavyopata tabu maumivu ya mgongo bila kujua sababu zake imeainishwa hapo. Habari za kimatibabu hizo, habari za kiafya katika ukurasa wa 15. Lakini kuna habari hapa ya kimataifa, Marekani yamteka rais wa Venezuela yashika utawala. Ni habari hiyo katika ukurasa wa 19 gazeti hili la Majira kwa siku ya leo. Na nalikamata gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge laandika TRA yaainisha ilivyokusanya trilioni 4.13, lakini yataja idara zilizong'arwa zaidi ni baada ya kuvunja rekodi yake ya makusanyo Disemba. Lakini idara ya forodha na ushuru wa bidhaa
imekusanya kodi kiasi cha shilingi trilioni 1.28 ya lengo na kukusanya trilioni 1.239 sawa na ufanisi wa asilimia 103.79, huku idara ya walipa kodi wakati na wadogo wenyewe wakikusanya kiasi cha bilioni 838.107 ya lengo la kukusanya bilioni 822.338. Lakini ndoto ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan chini kuweza kujitegemea sasa huenda ikatimia. Ni habari hiyo ipo katika ukurasa wa kwanza, lakini nasomeka kwa undani zaidi katika ukurasa wa 3. Lakini kata za Kirua, Vonjo, Mundu kupiga kura kuchagua madiwani. Lakini Luswetula asema serikali kuendelea kuboresha mazingira ya uwekezaji biashara nchini. Waziri Sangu atembelea viongozi BAKWATA kutana na Mufti Zuberi na jopo lake, lengo kutambulisha jukumu jipya la mahusiano linaloratibiwa na wizara yake. Ni habari hiyo ipo katika ukurasa wa kwanza, lakini nasomeka kwa ndani zaidi katika ukurasa wa 3 gazeti hili la Wamachinga sauti ya wanyonge. Mwanahabari laandika sababu makusanyo TRA kwa makubwa Disemba 2025. Waziri Dr. Mwigulu Nchemba ashiriki uzinduzi wa miradi Zanzibar, lakini Waziri Sangu awatembelea viongozi BAKWATA, watambulisha jukumu jipya la mahusiano linaloratibiwa na wizara yake. Lakini ashikiliwa polisi kwa tuhuma za kupatikana nyaraka za serikali. Lakini kata za Kirua, Vunjo miundombinu kupiga kura leo, lakini kuchagua madiwani. Hilo ni gazeti la Mwanahabari. Nipashe Mwanga wa Jamii laandika sheria mpya mishahara ya sekta binafsi itakavyokuwa, lakini askari kanzu sasa watumika kudhibiti ajali za barabarani. Safari ya kumsafirisha Maduro ilivyokuwa, ndege 3 zatumika kumpeleka New York. Lakini Muhimbili yabaini tatizo kubwa la wagonjwa wanaopasuliwa utumbo. Ni habari hiyo. Polisi yakamata vipodozi mayai vikiingizwa nchini. Lakini vilio vya furaha, dereva Mtanzania akiachiwa gerezani Sudani Kusini. Ni habari hiyo ipo katika ukurasa wa kwanza, lakini nasomeka katika kwa undani zaidi katika ukurasa wa 7. Na mtazamaji, katika habari za kitaifa na kimataifa nimekamilisha hivyo, na nasigeukia kurasa za nyuma ambazo ni kurasa za michezo na burudani. Zanzibar Leo laandika Yanga yatoa onyo Mapinduzi Cup. Ukitaka kujua tafuta nakala ya gazeti la Zanzibar Leo kurasa wake wa nyuma, michezo na burudani, limeandika kwa undani zaidi. Lakini kocha Simba ihofia fufuni Mapinduzi Cup. Bodi ya ligi kuteta na viongozi wa klabu. Ni habari hizo zipo katika kurasa wa nyuma gazeti hili la Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Majira michezo laandika Simba dimbani tena leo Mapinduzi Cup. Kocha Aweso afunguka. Ukitaka kujua afunguka kuhusiana na kitu gani, tafuta nakala gazeti la Majira michezo na burudani, utajisomea kwa undani zaidi. Yanga yaanza kwa ushindi kombe la Mapinduzi. Ni habari njema hiyo kwa wana Yanga. Na moja kwa moja nikamata hapa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii michezo na burudani laandika kocha Bakar aanza kwa kishindo Simba, lakini Yakub wa Yanga aibuka Mbeya. Haya, lakini Ateta asema Rais amethibitisha ubora wake. Ni habari hiyo. Hii katika kocha Bakas aanza kwa kishindo Simba, awakuna kwa kiwango cha wachezaji, Bajar atakata. Ni habari hiyo katika gazeti la Nipashe. Lakini Mwanahabari michezo, mwanamuziki, mwamuzi Stars pamoja na Morocco Mungu anamuona. Ni habari hiyo imeandika hivyo. Makonda apewa kongole na CAF. Lakini Diara awatishio Afcon. Kocha Simba awafuatilia nyota wake Stars. Himidi Mau anawataka Mapinduzi Cup. Ni habari hizo katika michezo na burudani, magazeti hayo nilokusanyia kwa siku ya leo. Na hadi kufikia hapa hatuna la ziada. Nimekamilisha hivyo katika habari za kitaifa, kimataifa, bila kusahau kurasa za nyuma ambazo ni kurasa za michezo na burudani. Mimi ni Abdul Hamid Isa kwa niaba ya crew nzima, tukutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu mbalimbali vinavyoendelea kutoka hapa Jahazi TV. Tunasema safiri nasi, asante na asubuhi njema.